To Kenyan man, how tu venyu unaweza ongeza mahamri, kachubari, chai masala kwenye relationship? Na sana sana nataka kuongea na wale wameboeka. The first thing, wanaume sio lazima ikuwe ni the same place kwa hiyo bedroom nini nini, ile iko na fan mzee mzee inazungukaga nini, it gets boring. Mahali pamoja, change places. Na sasa nitawaambia the places na how to incorporate news get in trouble. Si unajua hatutaki kukuona kwa news. Na most of this kwa elevator. Kwa elevator it is very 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 good because unaelewa ni ile haraka haraka ni ile inafanya nini? Ina ni ile unaogopa kushikwa, lakini this is only practical. Tafadhali usiende kwa buildings juu utajaribia record. This is only practical kama uko kwa nyumba ya ghorofa na ni yako na mko na elevator. So wanaume, for this to happen lazima uko na make pesa mingi ndio nyumba uweze kuweka elevator, or it to be practical. Ile ingine nayo ni kwa gari. Kwa gari it is very very hii. Sasa lazima kwanza, by the way, una react kwa sababu it is very very nile adrenaline ya kuwa caught. Ile adrenaline ya kuwa caught ndio inafanyaga it is very it makes it very very exciting. But sasa juu unajua huku it is public nini nini, utaki kupatwa na indecent exposure na hizo vitu zote. So venye utafanya ni ati, wanaume, kama unaishi kwa apartment, I very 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 apologize to you because sababu this is not practical to you. So lazima ukuwe na nyumba na ume invest. Your garage should be very very clean. Na sasa the scene you are going to act ni ile ati umekuwa kuna to spike up the adrenaline, ni ile ati ulikuwa kwa giza, tuna act out ni kama ulikuwa kwa giza mahali mumejificha, lakini mko mumerarisha viti za gari ama ni nyuma ya gari. Na sasa hiyo mtakuwa mnaendelea na polisi ana pull over nyuma yenu na hizo right. Sasa vile utaiact ni ati your garage will be very very ufanye garage yako ikue make room in your garage. Wa Kenya wengi magaraji zenyu zinakuwa gazi mejani kama dumpsite. Clean out your garage, make it very romantic nini nini. Hata unaweza ipaint red. Na uite the love garage. So that one of the investment, lazima garage yako uitengeneze vizuri na ikae red for that reason. Alafu sasa utaingia unapark garage yako, alafu there is a way utakuwa na switch, na alafu lazima uinvest na those rights za polisi. Strategically uziset uko ndani ya garage nyuma, so the moment mna alafu mwanamke wako si mtakuwa hapo sasa, mumechat maybe mumetoka na huko mumetoka date na movie, so you are still hyped up nini nini, mnafika hapo nini, maybe unakufungua ka wine kwa garage nini nini, mnakunywa mkiongea, si ni mwanamke wako na mumefuga garage, so na ni nyumba yenu. So in the process ya mambo kuendelea, mambo zimekuwa motomoto, mumetoka Alaska, mambo zimekuwa kutoka Alaska, mambo zimekuwa Karahari desert juu ni from cold to hot, so mambo zimekuwa hot. The moment ile moment imekuwa very very hot, una make sure hiyo remote ya kutan on those police right, nazitaga Christmas right, una turn on those Christmas right. Sasa huyo msichana anasema anakuwa adrenaline inapada sana, it is gonna be very very exciting kwa sababu ya adrenaline imepada. Na atakwambia baby, kuna polisi anamwambia don't worry baby, we got this, na mnaendelea. That experience will be very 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 good. That is one of them. The other one ni ile kwa ofisi. Wanaume, mko na basement, uko na nyumba, create an office environment. Hizi vitu aina haja ushidage ukienda kwa mnaonaga hizo sinema venye wana acting in different locations. It is for a reason. So na wewe you want to bring these things in your marriage because hautaki kwenda huko ku the practice. Tengeneza ka office basement.
na uact out na uvae mpaka suti ni nini ni, na wewe ni manager na uache bibi akuje kama secretary na logo burako alafu muendelee kufanya mambo. That is a, an office environment. So ni environment, it is very very different. Nata jikoni, lakini hiyo siku mumenjua hakuna wageni, na kama muna watoto, watoto wakue wako kwa mumewapeleka wakakue babysitted. So you know the tafadhali you make sure after that kitchen imeoshwa and all that the contamination musimunaelewa. So countertop, it is very very good. So make sure it is very very exciting countertop. Make sure you can be able to reach musikuwa mnaaguka huko na vitu kama visu ziwekwe baribari juu. You know it can get very very exciting. So that is one of the location. So na kwa carpet musisahau, by the way, invest in a very very romantic carpet. You can have a red carpet, by the way, na unamwaga maua huko. I mean these are the things you can incorporate. The other one ile get away, ile out of your normal, out of the ordinary. Yani ile unajua you are trying to make the moment less ordinary. See the same room. So unaweza book a very very high 5-star hotel na umwage maua kwa kitanda and make it happen. So hiyo itakuwa ni ile scene, yani ile ni kama ulikuwa na mpango wa kando, but sasa this time mpango wa kando ni bibi yako na mume escape kwa hoteli. So it will give you that feeling of mpango wa kando. Ile ingine ni ati, so those are the various position unaweza enda and it will very very spice up your location. Ile ingine ni very very exciting, your basement. You have a very very big basement, wanaume. And that being the case, you can bring the strip club to your own house. Unaweza ileta kwa nyumba yako. The only thing you need to invest and make sure that the stripper pole yenye utaweka kwa nyumba yako, it is inspected. Sidhani kama county wanaweza kuja kuinspect hiyo stripper pole. You have to go inspect. Make sure it goes stored very very professionally. Na kuna carpet, utaki bibi yako aguke hapo. And the other thing ni ati kama bibi yako ni heavy set ama compressed, ni extra plus size, lazima kwanza before iwe ikuwe practical ukuage unamvuta mkienda kwa gym. That way ndio akuwe very very flexible. Unaweza muenroll, by the way, classes za yoga, now those stretching classes bio. By the way, the time mana jump on your stripper pole, it is very very good. Na sasa those hizo vitu utakuwaga na appointment every paycheck. Kwa na appointment na bibi yako downstairs na itakuwa na stripper pole juu. Na by the way, ukiripwa hiyo paycheck, part of the money upitie kwa duka na utan it into once. Alafu utaweka music venye inakuaga setup ya strip club music, then utaincorporate mpaka rights. So that way utakuwa bibi yako dia atakuwa ni kama na strip ana dance kwa pole, alafu una draw bro hizo pesa, na hizo at the end of the day hizo pesa zitaenda anyway. You'll be back there and you'll be very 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 happy couple. So it will be a moment you and your stripper wife. Those are the things as I incorporate to spice up your marriages. That way wanaume mshishidi mkienda kuwaste pesa kwa strip club. So lazima you be very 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 smart about things. So those are actually the things unaweza fanya ku spice up your relationship. Na wapenda sana mara nyingine mshabaa.